DJ Sports. Ripoti kubwa siku hii ya leo ni kuhusiana na kikao ambacho kilichoweza kufanywa na viongozi wa klabu soka ya Simba Sports Club, moja kati ya taarifa kubwa kwa hivi sasa ambayo yanazidi kupamba kasi katika anga za kimichezo na burudani. Karibu mwana soka popote pale ulipo. Sharoti sana kwako mdau wa soka ambaye tayari umesha subscribe YouTube channel yetu, lakini kama bado ni wakati wako unao kuweza kugusa alama nyekundu ili usipitwe na habari mbalimbali za kimichezo na burudani. Ripoti kubwa ni kuhusiana na kikao ambacho kilichoweza kufanywa na viongozi wa klabu ya soka ya Simba, akiwemo rais wa heshima wa klabu ya soka ya Simba Sports Club Mohamed Modewj. Moja kati ya ripoti kubwa ambayo inasemekana ya kwamba ni kuhusiana na majadiliano mbalimbali, hasa ya kuhusiana na mwenendo wa klabu ya soka ya Simba Sports Club. Sofa tumeweza kuona kwamba ni kuhusiana na mwenendo mbovu ambao unaendelea na mambo mbalimbali yanaendelea kunako klabu ya soka ya Simba Sports Club. Hivyo moja kati ya update kubwa ni kuhusiana na rais wa klabu soka ya Simba Sports Club mara baada ya kuweza kuitisha shura pamoja na viongozi wa klabu hiyo. Hivyo tumeweza kuona kwamba majadiliano mbalimbali ambayo yalikuwa kiendelea, hasa ya kuhakikisha wanairudisha Simba ile ya matarajio, lakini pia wanakwenda kufanya comeback ya nguvu, hasa kuhakikisha wanafanya vizuri katika mechi zilizoweza kusalia kunako michuano ya klabu bingwa Afrika, lakini pia kufanya vizuri katika ligi kuu soka Tanzania bara. Sofa tumeweza kuona kwamba mikakati ikiwa inaendelea thabiti kabisa ya kuhakikisha wanafanya mambo makubwa, hasa katika dirisha dogo la usajili. Sofa Simba imeweza kumsajili kocha mpya, moja kati ya kocha mwenye mafanikio makubwa hasa katika soka la hapa Afrika. Hivyo mwendelezo wa mambo mbalimbali yakiwa yanaendelea, hasa kubwa zaidi ni kuhusiana na target kuelekea katika dirisha dogo la usajili, kufanya usajili ambao wenye tija, ambao utakuja kuleta matunda chanya kwa mashabiki wa klabu ya soka ya Simba Sports Club. Hivyo tumeweza kuona kwamba ni kuhusiana na mijadala mbalimbali ambayo ilikuwa ikiongozwa pia na mwenyekiti wa bodi Abdara Salim almaarufu kama Try Again. Na hivyo tuleza kuona kwamba ni kuhusiana na baadhi ya viongozi nao wakiwa wamezungumzia hoja mbalimbali mbali za kuhakikisha wanaitengeneza Simba ambayo, ama wanairudisha Simba ya mafanikio katika wakati huu mgumu ambao Simba wanapitia mambo mbalimbali mbali. Hivyo ni miongoni mwa taarifa kubwa ambayo inaozidi kupamba kasi katika anga za kimichezo na burudani. Hasa usisahau kugusa neno subscribe kwa ajili ya kupata habari kemkem, nami nitakusogezea update zote ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Asante, kwa heri.